Habari yako? Nzuri, za kwako? Salama kabisa. Sina mashaka, naongea na watu wa Fina Product. Ndio, karibu. Asante, niwapongeze sana kwa kazi nzuri. Hasa kupitia bidhaa yenu ya Fina Shop. Ndio. Nilikuwa nikiwafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo nimefika nyumbani ya kuta surprise nzuri. Nimekuta bidhaa yenu, sabuni zenu. Na yeah, familia wamechukua karibuni lita 5. Nikaona ni vema nipate wasaa niwapigie kwanza nikupongeze. Ndio. Kwa kuendelea kusapoti na kuunga mkono juhudi za serikali za kuanzisha viwanda vidogo, vikubwa na vya kati. Asante sana. La pili ni kuomba kuonana nawe kama meneja, kama mkurugenzi. Ndio. Mbona imekushtua sana? Hapana, kuonana na mimi? Ndio. Kibiashara, kuonana. Sikuwa nia mbaya kabisa. Unajua biashara ni connection. Nia na madhumuni, watu wakifanya kitu kizuri hutunzwa, hupewa tuzo. Lakini wengine hupewa promotion. Kwa hiyo nimeona ni vema kwa nafasi yangu, ni vema kwa Mungu ambacho amenibariki, ni jinsi gani naweza kusukuma wengine kwenda mbali zaidi. Kwa nia yangu tunani kwa ajili ya kupanga na kuweka mikakati ya kimaendeleo. Sawa. Ondoa hofu. Ila kama ni kuonana, basi naomba tuonane kwenye eneo la wazi ambalo alitaleta mashaka kwa mtu yeyote yule, hata kama atazama tukiwa tumekaa hilo eneo. Ondoa shaka, ni swala la kuchagua wapi tukutane, ni kuachie wewe. Wapi, lini, saa gani, ni kuachie wewe ili nikuondoe kwenye wasiwasi. Ni wengi wamefaidika kupitia mimi na wengine wamefika mbali zaidi. Nikikutajia hautaamini. Lengo ni zuri, ni kuhakikisha tunaunga mkono jitihada zako na unafika mbali na Fina Shop na product zingine ifike mahali tunakwenda na vya kwetu. Asante sana. Asante. Asante sana. Nikutakie jioni njema na majukumu mema. Na kwako pia, nategemea majawabu haraka ili tuonane. Sawa, kalifanya kazi. Na, asante.